Saka kaya hapa tunakuchoma wewe nyumbani. Sawa. Basi mimi nitaenda kuchoma moto na tutamuita yule fundi kuja kukinganya nyumba. Isipokuwa ile ya ndani. Ukifanya kazi zako ukitulia, pia unatakiwa uifungue uchome moto. Sawa, haina shida. Basi wakirudi utanisalimia. Nimefuata jibu langu. Sasa si bora tukikaa chini tujonge. Ah, sina haja kukaa chini. Unalewa wewe mwenyewe. Sawa, mko mimi nimekubali. Nimekubali kufanya kazi, nimekubali. Sawa, nimekuelewa. Na kuagiza uende kwa Najma. Ukamwambie leo usiku wa leo tunaifanya kazi. Umeelewa? Sawa. Sawa. Hivyo ndivyo ulivyokuwa. Ina maana kaka anaweza kufanya ujinga kama huo? Maskini Sauda, kumbe kaka ndo alivyomfanyia. Kulia kwenu hamwezi kubadili matokeo ambayo tayari yameshatokea. Mganga, naomba tusaidie. Msaada wangu mimi kwenu nyinyi. Namba mwondoke hapa mje saa 12. Swapile. Thank you.
Nani? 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 Ule msada alosema mkuu. Ndio. Tuondoke. Okay. Kwa tuambia tujisa kuminambia kitu mishino kitu chukutana na tujumbani. Eshi hapo hapo. Najua kila kitu kinachoendelea. Yule mkuu wa wachawi ni mshenzi. Alifanya vile kwa lengo la kumtoa ndugu yenu. Kwa kuwa wanga huwa na desturi la kuloga usiku. Yeye alishindwa kuja kuloga mchana ndio maana akaamua kufanya vile. Kwa kuwa yeye ni mshenzi. Basi mimi nitamwonyesha ushenzi zaidi kushinda yeye. Twendeni huko huko. Hapo hapo ishie. Simama hapo hapo. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sikia nikwambie. Nikwambie kijana. Kiangazi, najidanganya. Mimi hapa niko katika stendi ya kutania. Wewe bado kijana mdogo. Babu yako hajakuhusisha vitu vingi. Usicheze na mimi mkoko. Ondoka. Kiangazi, usisahau kama ndio mjukuu wa mzee Mandai. Kwa usalama wako, niachie huyo binti niondoke naye. La sivyo kama unajiweza, ni maana nguvu na mimi. Hilo jambo haliwezekani. Sasa, kwa vile wewe ni mbishi na unataka kuharibu shughuli yangu, ngoja nikuonyeshe kazi. Ha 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 ha!
Unanijaribu, unanijaribu. Ngoja. Yeah.